ngai magilani baba lango shokana nana njo yoga no long for by long garang prudence onema ona kimayan ana binjo yoga engit mata engitoni kimayan ngara engayang metu munyana kunagara nai engayang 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 na tengus I'm feeling good. I'm so excited. I thank God come this day. It was a day that we were waiting for a long time. We had a long journey, 8 years, and today we are going to make it. We are going to start a new life. We are going to start a new journey together, me and Prudence. What I can promise to love him forever in my life. Sia furaha sana ni siku ambayo kwa hakika imekuwa ni siku ya kusubiriwa kwa muda mrefu. Hatimaye sasa imefika, kwa hiyo ni siku ambayo ni tofauti sana, ni very special day. Wazee wangu wala wanaotoka ukanda ule wa kaskazini, nawashukuruni sana. Mmenikaribisha Morogoro. Mmenipa kile ambacho tunastahili kama wafugaji kupewa. Asanteni sana. Samaki usimpatie samaki, sababu atakula samaki atakwisha. Lakini ukimpatia ndoana akivua samaki, samaki aliyevuliwa akiisha, atatumia ndoano ile kwenda kuvua samaki ya pili. Wanangu, tunajua kwamba ninyi ni wasomi. A human being, any human being is the creator of his own destination.